Manake lile neno la Mungu litakuongoza tena litakufunga juu ya yale unayoyanena, ndio maana unapewa neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu haliko kama neno, lakini iko nguvu, iko mamlaka ndani ya neno la Mungu, ndio maana anapewa neno. Haleluya. Haleluya tena. Tena na tena. Na tena. Haleluya. Nyakati za uumbaji Mungu aliumba kwa kutumia nguvu ya mamlaka iliyoko ndani ya neno. Nyakati za uumbaji. Kitabu cha Mwanzo 1:3. Mwanzo 1, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3. Maneno ya Mungu yanasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akasema, na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Hebu sema ikawa hivyo. Mstari wa 8. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema nchi na itoe majani, miche, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Hebu sema ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Mungu akasema na iwe mianga katikati katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndio dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndio mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. 16. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utaware mchana na ule mdogo utaware usiku. Akafanya na nyota pia. Haleluya. Kuna kitu nataka ukinase hapa. Kuna kitu nataka ukinase. Kwanza hapa tunaona jinsi Mungu alivyoumba, si kwa kutumia mikono, bali kwa kutumia nguvu iliyopo ndani ya neno lake. Ndio maana ya maneno Mungu akasema. Aliposema kikawa kile alichosema. Haleluya. Mungu akasema na iwe nuru. Aliposema ikatokea nuru. Maana yake hakukuwa na nuru kwanza, lakini kulikuwa na giza. Aliposema na iwe nuru, kukatokea nuru. Akaitenga nuru na giza. Nuru akaita mchana, giza akaliita usiku. Mungu akasema na iwe miti, na iwe miche, alafu ndani ya miti kuwe na matunda, ndani ya matunda kuwe na mbegu, ambazo hizo mbegu zikipandwa zitakuwa miti. Akasema ikawa kile alichosema. Mungu akasema na iwe mianga miwili. Mungu akayagawa maji kwa neno, akasema maji yaliyoko juu na yaliyoko chini yajitenge. Yakajitenga. Akaona wao kunapendeza, kunakuwa vizuri. Sehemu ya maji akayaita bahari, sehemu nyingine kavu akapaita nchi kavu.
Sikiliza. Mungu akasema, kikawa alichosema. Aliposema kikatokea. Haleluya. Hakuenda akaanza kufinyanga miti. Hakuenda akaanza kufinyanga dunia. Hakuenda akaanza kufinyanga mwezi. Hakuenda akaanza kufinyanga sijui nyota. Alisema. Mwambie jirani yako, Mungu alisema. Mwambie tena, Mungu alisema. Akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Alisema kikatokea kile alichokitamka. Kwa nini alikuwa anasema? Kwa sababu alikuwa anatumia mamlaka iliyo ndani ya neno lake. Haleluya. Angekuwa hana mamlaka ndani ya neno, au neno la Mungu lingekuwa halina nguvu ya kufanya kitu likiambiwa lifanye, Mungu asingefanya kile. Mungu angetumia mbinu nyingine na namna nyingine ya kuumba kila kitu, ya kufanya miti, ya kufanya milima, ya kufanya mianga, ya kufanya bahari, ya kufanya nchi kavu. Angetumia namna nyingine, kwa sababu ndani ya neno kuna mamlaka. Mungu akaitumia ile mamlaka iliyo ndani ya neno kumrahisishia kazi. Kazi ikawa rahisi. Haleluya. Mtu yoyote mwenye mamlaka utakuta anatumia mamlaka yake kufanya kile kitu anachotaka akifanye. Ngoja nikutolee mfano. Mtu yoyote mwenye silaha, kumbuka, atatumia silaha yake kufanya chochote anachotaka akifanye. Haleluya. Kinachompa jeuri ya kufanya chochote anachotaka akifanye ni ile silaha alionayo. Askari yoyote ana kiburi akiwa amevali bunduki lake. Ni mamlaka alionayo, kwa sababu iko mikononi mwake. Anaweza kuiamuru ikafanya chochote. Anaweza akaiamuru iwe ikaua bunduki yake. Mwizi anapenda kuiba popote, anatumia mamlaka alionayo mkononi. Anatumia silaha alionayo mkononi. Anaweza kuingia mahali hata ambapo hapaingiriki au panaogopwa kuingia, akaingia. Kwa sababu nini? Ana mamlaka. Ile mamlaka inamwezesha kufanya ambavyo sio rahisi kufanyika. Anatumia mamlaka, manake ile mamlaka inamrahisishia kazi. Ndio maana jambazi, kwa sababu ana bastora, anaingia benki anachukua hela za watu, akikuonyeshe tu hivi unatoa. Hata jina la Yesu utalisahau, utasema mama yangu nakufa. Utasahau hata kama uko na Yesu moyoni. Kwa nini? Anatumia mamlaka alionayo kupata fedha. Anatumia mamlaka alionayo kutaka anachokitaka, kufanya anachokifanya. Akiamua aje hapa atutawanye hivi hivi, hawezi mpaka awe ana kabastora. Tukena kabastora hapa, utashangaa mhubiri anapitia kwenye turubai, uone hata kama turubai iko na njia. Kutawanyika hapa ni rahisi sana, ni rahisi kweli kweli. Utashangaa wale wabibi wanaumwa migundo wana mbio kuliko hata watoto vijana. Haleluya. Kwa nini? Anatumia mamlaka alionayo. Anatumia uwezo alionao. Anatumia nguvu ya silaha. Sasa Mungu alirahisisha kazi kwa sababu ndani ya neno lake kuna nguvu ya utendaji kazi. Wote na uwe mti ukawa mti, na iwe mianga ikawa mianga, na iwe bahari ikawa bahari. We maji panda juu, mwingine shuka chini, yakapanda yakashuka. Yaliyoshuka yakaitwa bahari, yaliyopanda yanaitwa mvua. Hali yafanya kwa kutumia mamlaka iliyo ndani ya neno. Haleluya. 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 Kuna mahala tusipopajua, kuna mahali tutashindwa kuvuka. Kwa sababu hatutatumia mamlaka tulionayo katika neno la Mungu tunaloishi nao, katika neno la Yesu tulilo nao, katika Biblia tunayojifunza, katika Biblia tunayoisoma kila siku.
hatutaitumia hiyo mamlaka kwa sababu hatuna ufahamu na ujuzi wa kuitumia hiyo mamlaka, na kwa sababu hiyo kuna mahali hatutafika katika ulimwengu wa roho na kuna mahali hatutafika katika ulimwengu wa mwili. Mungu alitumia neno la ulimwengu wa mwili, la ulimwengu wa roho, kutengeneza mti wa ulimwengu wa mwili, kutengeneza bahari ya ulimwengu wa mwili. Alilitumia neno ulilonalo leo, Biblia ulionayo leo, aliitumia kutengeneza kitu kinachoonekana na wanadamu. Alitumia neno, alitumia mamlaka au nguvu iliyomo ndani ya neno. Kuna mahali Yesu alienda akawaambia mti kauka, mti ukakauka. Hatuoni Yesu kachukua upanga, hatuoni Yesu kachukua soka, kaenda kukata mti, kukata mti udondoke ndio uje kukauka. Yeye ana kitu zaidi ya soka. Akawaambia mti kauka, ukakauka mara. Alafu wanafunzi wake wakashangaa, namna gani mti umekauka mara? Namna gani? Namna gani? Maana yake hiyo elimu na wao hawakuwa nayo, lakini Yesu alikuwa na hiyo elimu ya kulitumia neno la Mungu kukausha mti. Haleluya. Mwambie jirani yako, iko miti na kusumbua, lazima tunakausha. Haleluya. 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 Ndani ya wiki hili tunaenda kutumia mamlaka iliyo ndani ya neno. Full stop. Haleluya. Haleluya. Hebu sema Bwana Yesu, naomba mamlaka iliyo ndani ya neno lako iwe ndani ya neno langu, iwe ndani ya kinywa changu, iwe ndani ya moyo wangu, kwa jina la Yesu. Ee mamlaka ya uumbaji, ee mamlaka ya neno, ingia ndani yangu sasa, kwa sababu mimi ni wa Yesu. Haleluya. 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 Kwa sehemu kubwa uumbaji wa Mungu alitumia neno. Jua, nyota, mwezi viliumbwa kwa neno la Mungu. Maji na nchi kavu viliumbwa kwa neno la Mungu. Miti iliumbwa kwa neno la Mungu. Vyote uvionavyo vizuri, vinapendeza, Mungu aliviumba kwa neno. Moja kwanza, Mungu huyo huyo akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu na mfano wetu, akatawale duniani. Tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, maana yake awe kama sisi, awe kama sisi. Ndio maana Mungu hawezi akamuumba mwanadamu ana mdomo wakati yeye Mungu hana mdomo, kwa sababu ulifanywa kwa mfano wa Mungu. Mungu hawezi akamuumba mwanadamu ana masikio kumbe yeye hana masikio. Mungu hawezi akamuumba mwanadamu ana mikono kumbe Mungu hana, Bwana, kwa sababu wewe ulivyo ni mfano wa Mungu na sura ya Mungu. Kila kitu ulichonacho, kama una kinywa, ndani ya kinywa chako kuna mamlaka ambayo Mungu aliiweka ndani yako, maana wewe ni mfano wa yeye. Maana yake kilicho ndani yake akakiweka na ndani yako. Maana yake usimame kama anavyoweza kusimama. Maana yake utamke kama anaweza anavyoweza kutamka. Maana yake ufanye kama anavyoweza kufanya. Haleluya. Kwa mfano, hebu sema kwa mfano. Sema kwa mfano. Tunaona Mungu jinsi alivyoumba katika nyakati za uumbaji. Yesu anakuja nao, anatumia neno kukausha miti. Anatumia neno kufanya chochote anachokitaka akifanye. Kuna muujiza Yesu aliutenda. Alitukua udongo akautemea mate akampaka kipofu, kipofu akaona. Kama
kama uelewi nini maana ya ule muujiza, Yesu alikuwa anajitambulisha, mimi ni Mungu muumbaji. Kama alivyomfinyanga mwanadamu kwa udongo, akafinyanga macho yasiyoona kwa udongo na mate yakaona. Ukilisoma tu haraka haraka uweze ukalielewa Yesu alikuwa anamaanisha nini. Maana walikuwa wanajiuliza, huyu ni nani? Huyu ni Elia? Huyu ni Musa? Au ni mmoja wa manabii? Huyu ni nani? Huyu ni Masihi? Wewe ndio Kristo? Walimuuliza, wewe ndio Kristo? Akawa hawajibu, anawaambia, wewe wasema, mimi sijasema hivyo, ni wewe ndio uliyesema mimi Kristo. Baadaye akawa anaonyesha kwa vitendo. Ndio maana akachukua mate, akatemea mate, akafinyanga udongo, akampaka, akamwambia nenda kanao. Alikuwa anaonyesha uweza wa uumbaji ulio ndani yake machoni pa watu, ili kwamba ayajibu maswali wanayojiuliza watu, akayajibu kwa vitendo. Hawakuelewa kwa sababu macho yao ya kiroho hayakutiwa nuru, macho yao ya kiroho yalipua upofu. Walikuwa wapofu wa kiroho, walikuwa wapofu wa kiroho. Ndio maana hawakuelewa nini maana ya ile muujiza. Wangerudi kwenye neno la Mungu, Mungu alivyomuumba mwanadamu, wangejua hapa kuna namna ya uumbaji huyu mtu ameifanya, alafu huyu macho ya huyu mtu yamepata kuona. Ni uumbaji ule ule, ni udongo ule ule, maji akatumia mate. Sasa leo paka mtu mate yako uone, sio mama jina la Yesu. Sio ile mtumishi ana adabu sana yule. Katema mate. Haleluya. Haleluya. Luka 5:11. Luka 5:1. Ikawa makutano walipomsonga wakalisi. Walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simoni, weka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu, mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa. Hebu sema Bwana mkubwa. Tumefanya kazi ya kutosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Hebu sema lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Sema tena lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata kikataka kuzama, vikataka kuzama. Haleluya. Wakavijaza vyombo viwili hata vikataka kuzama. Sheria ya uvuvi wa samaki, hawavui mchana, wanavua usiku. Haleluya. Tena wana namna ya kuvua, wanatumia taa. Sijui kama zile taa wanazizamisha au wanaziweka kando kando. Samaki usiku wanafata mwanga, kwa hiyo wanapoziona taa wanaziendea taa. Kumbe mtego. Haleluya. Kwa sababu samaki mchana anamuona mtu anaweza akamkimbia, usiku anaona mwanga anafata mwanga. Palipo na mwanga ndio sheria za uvuvi. Sasa wale watu akina Simoni
walikuwa wamevua samaki usiku kucha.